sisitiza asulubishwe mwana wa Mungu kwani amekuwa ni tisho kwetu kadai yeye masihi mfungulie baraba chaguo la Wayahudi basi wakamsulubisha mwana wa Mungu basi na kujua uwezo wake siku ya tatu alifufuka hayumo kaburini tena umeshinda kifo mwokozi Bwana wetu uhimidiwe tutakupa sifa Bwana kwa yote uliyotenda basi wakamsulubisha mwana wa Mungu basi na kujua uwezo wake siku ya tatu alifufuka hayumo kaburini tena umeshinda kifo mwokozi Bwana wetu uhimidiwe tutakupa sifa Bwana kwa yote uliyotenda Shamwana